na tulisema huko juu wake kuweka watu wawili. Haiwezekani watu wawili miaka yote na ni wani wako na watu wengi sana. Haiwezekani. Sisi leo tukiongea hapa mwingi hakuna mmoja wetu kutoka region ya Nyeri, Kitui, Makueni, Machakos hapo kwa hiyo serikali. Wabunge wako hapa, I can talk authoritatively. Hatuna mmoja. Katiba ni lazima tubadilishe. Na tulisema 2010 tulisema huko pahali tunaweza kubadilisha, lakini tupitishe, tutabadilisha when the time comes. Wale walikuwa wanasema hii katiba ni mbaya tusipitishe, siku ya leo wanasema sasa hii katiba ni nzuri. Iko kitu wamekula huko. Iko kitu. Bring good people to run mini municipalities. Yes, it's yours. Na ndio hii utatuonyesha. Benefits zile mtapata kwa mingi Saturday. Nitaweza kuwa naweza kutembea, nitakutembeza. With the municipality, na wale kwenye Kitui, mumeona vile tukiwa na municipality, sasa tumepanda Kitui iwe. Inaendelea. Tuko na barabara nzuri, juzi tulipewa pesa ya maji, juzi tulipewa ya stima, na ile tunapata ni kwa sababu ya municipality. If we had more municipalities, by the way, I can share with you again. A place like Kiambu has about almost 5-6 municipalities. Because it has Thika, it has Kiambu, it has Juja, it has Limuru, it has Kikuyu. You know, all these, because people live there, there are so many. Na wanapewa pesa mingi sana. Ndio mnaona wanakuwa. Kwa hivyo kwa hiyo municipality tutakuwa na maji, tutaongeza barabara, tutaongeza soko, wale waliongea walisema soko, tutaweka stima, na tutaweka siwa. Hakuna siwa hapa. Kila mtu hapo ana choo yake pale anamwaga maji. Hiyo ndio kitu ambayo tutaweka. Hiyo mfano mnajua niliona mmoja hapa akiongea. Alisema yeye alikuwa hapa miaka mingi siwa kutoka hapa kwetu. Na ni kusema ya kwamba tukiweka hii sasa tunaanza kuona investors wa Kenya hapa kitu. Hapa mingi.